to. But for now, allow me I share with you a short story. Kuna kijana moja, akuzaliwa Mwadventista. Uyu kijana ambaye akuzaliwa Mwadventista, alipatana na rafiki yake ambao walisoma na yeye nursery school. Hello children. Ati kuna kijana moja hakuwa anafanya nini? Hakukuwa Mwadventista. Lakini akapatana na nani? Na rafiki yake. Huyu rafiki yake, wazazi wake walikuwa ni wazazi ambao wanafanya nini? Wanaamini na walikuwa Waadventista wa Sabato. So huyu kijana mwenye wazazi wake walikuwa ni wa church, kila Saturday ikifika alikuwa anakimbia kwa yule kijana ambaye sio Mwadventista, anamchukua, wanenda wapi? Kanisani. Uniform ya kwanza yenye huyu kijana alivaa ambaye hakukuwa Mwadventista, alinunuliwa na mama wa ule rafiki yake. Tumepatana sasa vile ninaenda vizuri. Uniform yake ya nini? Ya kwanza. Kwa sababu angeambia wazazi wake awangejua umuhimu wa nini? Wa hiyo uniform. After amenunua uniform ya kwanza, uniform ya pili, Mungu akasaidia. Mama ya yule kijana ambaye hakukuwa Mwadventista akanunuliwa nini? Uniform. Na hii uniform ni mama yake mzazi alifanya nini? Alimshonea. Huyu kijana ambaye hakukuwa Mwadventista mwishoe akabatizwa. Vile alibatizwa, wazazi wake hawakukuwa Mwadventista bado. Lakini huyu kijana anaendelea kupeana nini? Mahubiri pale wapi? Pale nyumbani. Akijua siku moja mama yangu na baba yangu wataingia wapi? Kanisani. Siku moja huyu kijana, kuna hii program ya watoto wa Pathfinders, mwisho wa mwaka wanaenda wapi? So vile ilifika hivi, huyo kijana akakuwa among watoto ambao walieza kwenda wapi? Kampori. Ninakumbuka it was the year 2016. Huyo kijana vile alienda pale, Mungu akamtumia sana. Kuna kipawa ambaye yule kijana alikuwa nayo, na kupitia kwa kipawa hicho akaweza kushinda kikombe na akapewa medal ya kuonyesha that team ambayo alikuwa anaongoza it was the best. Bado naendelea kufanya nini? Kuhubiria mzazi pole pole. Mzazi anaona hizi vitu zote, anaona huyu kijana ameenda amepata hizi. Hayo ni mahubiri pole pole kwa mzazi. After 2016, maombi tukafanya maombi, nikijua siku moja wazazi watafanya nini? Wazazi wa huyu kijana watabatizwa. Na huyo kijana sio mwingine, bali ni huyo kijana ambaye anawazungumzia hapa. Bwana asifiwe. Through these young people, niko jinsi nilivyo. Kwa sababu hawa ndio walinifanya nikaingia wapi? Kanisani. And that's why ninaombanga, nowadays we have spiritual fathers and spiritual what? Sons. Nimefurahia wakati ambapo wanakwaya wamesimama hapa mbele. Kuna mwana youth mmoja alikuwa wapi? Pale. Na hiyo inaonyesha ukweli, vijana wetu they are what? They are involved in the church what? Programs. Mungu awabariki sana. Na huyu kijana ambaye anawazungumzia ameweza kuwa kiongozi wa vijana, amechaguliwa kuwa deacon. Like siku ya leo jinsi mnaona nimesimama hivi, yule mama ambaye nimekuwa nikiombea, siku ya leo anapokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. So nikiwa hapa mbele nilikuwa na furaha, I'm a happy person because my mom anakuwa baptized. Siku gani? Siku ya leo. Kama sio ile uniform ambayo nilinunuliwa na yule mama, je, ningefika mahali ambapo niko wakati huu? Support the young people.
hawezi jua huyu mtoto mdogo atamalizia wapi. Sinikiachia hapo ni sawa sawa.